akigira gari kuwo nyigirete gari ye ndimo onire kama ya ndarathi okay sayo hiyo ni saa 10 saa 11 so inaendelea 6 nigo gari rathi kwa shomoka au hey. Au nans au ko inage so ni dadia safari na kinya flyover sayo ni saa ngapi siku naona simu yangu manze hey. Sacha tu nipige mbebi atarisha hata kani kasapa manze ziada kulalenja kulalenja sasa hiyo inga nyingine yote isipokuwa save na mashopping na manguo hiyo nyingine yote nisharusha kwa account okay ya Unitas eh hey. Dati gari tona shilingi magana mana okay nige waga thimu wako wangehorera mondo wako sasa poa ugoaje fiti ulitokea job eh so zile story ya manguo zako nimefikiria nikuletee akaniuliza ati nini nimefikiria nikuletee alafu nikuje tuonane ikija mimi sikuwa nataka ukuje mimi nilikuwa nataka unirushie pesa okay ndaaska nini seriously kule kukuletea manguo na kukutumia pesa is there any difference at least utakuwa umeniona au vicha hata ulikuwa umeniambia unanimiss media yako media hiyo ka nakula hela na nini max huyo yeye na nini huyo jokeeta niko hapa flyover hapo ndipo nilisikilia kitu kingine sijaisikia I saw before my mom I won't pick your phone ndio alikwambia hivyo ndio aliniambia kama unataka ati nini yeah I saw before my mom I won't pick your phone kumela mbona babe wewe ndo unaongea kwa ile relationship mimi hata uwezi taka niongee ndio sasa imetoka wapi ni uko je tena reda kidu na nikiweke gore hai gore hai yes we akege kwere ogwere gikete even the one ilienda nikikaukanga haina shopping lina shope linakabaki kagua ha Grigori mwathani rigwe kaate. Madam twari nake hau gari ni. Kimwira tirire. Madam mimi nataka nikupatie shopping. Akijua utanipatia shopping kama nani. Please. Mwani nimepigia bibi hapa manze na anishikie simu. Akijira wewe mcall. Maybe atachukua. Gemwira ya nitapiga na akishika na kupatia dhao. Na siposhika uende na shopping. Sawa. So in either way muhikio ni araria. Oya. Budai kingi. Aga kuya uthi na indo shopping ino. Haya. Ni beti. Na refa haria. Uzoro ni refari. Kadere ni refa. Kadere ni refa. Uzoro ni refa. Eh. Kadere ma ke jago na ke di kuigo aja kuate. Na ikia di kuizo matikora wada. Ora ora mundo indiso sio da soka we kaniyo eh ya mundo monekana ni arume mhm ngehora thimu mhm yekuwa na ni kuingira mhm ingira we madam mu ni agite kiyira kwa shopping okay nienda akinya na ivasha mhm shopping no ana yana eh shopping da yana no kabai ka tu kuo dena eh na ko eh dabire gikalira kahiga mani githo akihara kiria tari funny thing is had you jioni akaniambia babe nitumie ilikuwa miangapi 300 ya sapa nikotoma aige kode mwe kama hiyo unafuta saka ya nevita na utomara baba mimi mau mauti ya baba mwebo mauti nikotoma ma unafuta na ivasa thing na utomaga no da toma danywa Runi thina wako bali kunywa gasoka garira. Okay. Bali dikada. Bali dikana kule nyumete. Takorwa dirani na joy gaji akulira. Gasoka ibisa dia futete. Kaigira gathimu ine gako. Gaji akwirorera abisa. Kaigo ga mani demu inone ya dogira. Haya.
Diokora badia nagiduke wanyo kafi agikurehera maundu magutuada mako makania magukumiriria odomwe na mikwekwe ni haha theine wa githuki wanyo kafi digital tv ngathacia mwanya mwiroreri wakwa nda kunyitogeni nda badaso ngamuhera ni undu wa ukoro njurite tukore akoretwo turite hanini no maundu matikiaga guna miri ndikiaga gugu jito githuki wanyo kafi ndokana nigetha tukore tugitwarithia na mbere kiguruguru kia muturire na omuthi tafarire no ya muthi turakurehera imwe kwa imwe kuma mukawa uikaine ta Palmera Gardens ukora guku mwena wa Mukuyu makiria mono thini wa Murang'a town makinyamanini kuma handu tutaga hangure urukurukite mwena wa Murang'a town guko gwaku kwa omotho ningi ukora umite mwena wa Murang'a town wabatite mwena wa Mukuyu tukandu tutaga hamai guko gwaku kwa urio wana wakinya guku gutungatwo ni njorua no samanie na irio njega cia kiru na cia unduire na maundu maku magikorwo makikorwo makibacirirwo wega na njira njega muno makiria uka urugei uri irio njega na ikare ku accommodation ni njega kundu gutheru na gubacirire makire na conference horo njega muno na jeri na kundu kwega spacious ugiuko huruke nike ikorwo wi handu rafatara ukathi uhuruke thiku igire thiku ithatu meciria magicokanire na ukihuruke meciria urafatara gukathini wa mukawa witagwo Palmera Gardens guku mwena wa Mukuyu towni undu umwe tabarire no ni nyitiriirwo ni kambuni itagwo Rax ndagwitagwo Rax Company Limited aya nao ni njorua gwakinya ni waki wa manyumba uguo we ngikorwo wina kea giaku urabatara kwaranĩria na mũndũ wĩtagwo Morris agũtarĩria ũrĩa mũgũkorwo mũgĩtwarithania nake ikinya gwa ikinya mwake nyũmba ĩrĩke na o ikinya o stage agatuĩka wa gũtũmĩra progress kana ũrĩa aratũkorwo agĩtwarithia mwako waku na mbere na ũngĩgĩkorwo wĩna mbeca ciaku kamanjĩka na ndũrenda stress cia gũtinda ũgĩbuatana na mabundi ũgĩka atĩa urabatara gũthiĩ akwenderie nyũmba iria already akĩte akũhete ito yake akĩrĩa mũgũnda ũcio nyũmba ĩyo ĩikarĩire ũthiĩ wĩke research yaku akorwo nĩ genuine naona waiganĩra mũthogorane na ũtuĩke mwene nyũmba na maũndũ maku magĩkorwo makĩrĩ mega mũno makĩria nĩ ũndũ wa producer wakwa wetagwo Sama Pesa ũnjĩtĩkĩrire nĩgetha tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa direct itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya tũkĩingĩrĩte no wega gũkũririkania atĩ nao Mapesa Production manyitanagĩra nawe hĩndĩ ĩyo ĩrĩa yothe ũkĩrĩ na igongona o rĩothe rĩragĩbatara gwĩkwo kĩndũ twĩtaga video coverage igongona ta rĩa ũhiki igongona rĩa ũthoni igongona rĩa mathiko igongona rĩa graduation magongona macio mothe na baby shower ningĩ we ũngĩkorwo nĩ wabatara mbica njega ona wananirie na Mapesa Production maũndũ macio mothe megũtuĩka agũkũhingĩria na nĩ ũkuona value ya mbeca ciaku nginya live streaming maũndũ macio mothe Mapesa nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ magũkũramata na njĩra njega mũno makĩria. Thank you njĩta gũgĩthi kwa nyoka fi na rĩu tũkĩrĩ na mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda producer wakwa ũmũmũrĩke wega nĩgetha akĩambe gĩtũgeithie karibu. Asante sana. Na wakinya. Ndagi. Finally. Ukorana bibaye. Nigoko. Eh? Nigoko. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Mudo tare wako aku na ta umugeithie umure witagwa atia na umite kuna wikaga atia. Kwa marito wa jita wa Maxwell Zakaria Kangitho wa Masharia. Nyumite mwena wa Murang'a County. Na dutawira wa thitima ana electrical engineer. Jitika installation, interior decors, all staff, solars, kila kitu. Wadomasi mwode? Mwode maadhi itima. Na imuridhia wago kwa? He? Hei mwode. Dive bama woda mwoke. Ego mwena haba. Nudu wa ama woda. Mwada wa dive ba. Ewa maki nyeji. Thank you, Max. Yes. Udo meire ko? Nyedo meire hadu eta wo Fidu Ramji. Okay. Primary school. Yes. Ya gishoka ndiuma hau. Mhm. Ndiathira muno ngikoroko hau kianda. Mhm. Ngithomera secondary oyo Fithuramji. Yes. Hau no ndari kiirie. Mhm. Gishoka ngiuma hau ngithie thukuru nene ya Mishuki technical. Ya okay. Ngithoma kothi ya electrical engineering. Okay. Ndathoma na saina hustle. Kuna hustle. Ya. Kai ko ku Mishuki do he gisania na keto dine go handu wa hutia. Twasema ni nginya na kahindi go gikiuga hitu ngira na kairetu. Oh. Kana ku ti akora go ku. Ku mwathanie. Ko hiyo. Eh, ai ki mari ku. No mono githo mono ni kajikaragira hanini. Okay. Toru ku ri na bila ko hanta go choku hanini githomo. Ngiwa ya be thoma thoma no. Itigiraga. No, no, como no, como magiye. No, no, no le mona.
No ruthe kwendaga tibia.
hau ndarenda mbia no rutha no rutha ee mundu ni agiririe uyu we kaje tukare sawa ru no rego kina gatire tia besa no keki ni agitwariro ee ngikemera we hura isherehe ndugu kibonga but take care of yourself okay na msifanye tabia mbaya mbaya tabia mbaya mbaya ngikemera wona wachapa sherehe hole uwe nitaiguwa nataka nimfanyie bash nyingine kali okay so kwa huo giani besha until I made a date okay ngimwira by the way date flani flani ndio nitakuwa off na nitakuwa off ya siku mbili so plan with your friends na mimi ni plan na wangu siku flani flani tufanye bash okay akichena by the way babe that's a good idea ngimwira sa sa nyenye nitigele utaebesha haya mudenyo wiki watu dhite wega aha kigura ngigura wines kwa na ma wine kwa na ma bayres joia zio zia kwa mafozi limo for cousin eh ana yaga dole kau eh niko galeria dole kau kigi galeria kwa mia hikeria kiuwe mashi yoi kirugithia keki ngirugithia irio ngicoka kihoine ine nitigo mafati makigiro eh geda ke nisan ayaya private eh ngibatire girada da fatire 1212 tudigina ke meneo yego ukagere ke harata ko ndeda moke tulianire eh ona niguo ngika ngina house warming eh okay okay aya riu igwikiro nyumba riu igwikiro gwako eh ngimariha Osiyizwe ngina yego. Mhm. Kuyedie 1212 gemoya. Tukishoka nao, tukuka nao na guku leo. Kama ikora kumaruweirwe. Kunywai. Mhm. Kulia kunywa all staffs. Yes. Tukihora shere. Tukihora rwebo. Eh. Until usiku. The following day kukakuwa na bash nyingine. Asubuhi sasa. Mhm. Niyo tuko? Eh. Na gukeithia. Eh. Haya. Itakire wera muthenya uyo. Eh. Na gukeithia. Twahura rwe boy. Kiroko. Ndokira kwa nini ndarugire breakfast. Ashai. Ne ndutega na menyumba uri hindiyo. Andu 14 na 14. Mwari andu 14. Eh. 14 na upus. Yeah, 14 na upus. No man mani yule amone makorwa ni marwa gaho ai. Kwanza ni ndirika natoge tinya keki. Eh he mondo akire cream. Anyitiro masati. Unampaka ni bebo wako. Mm. Eh? Eh we usimpake te. Agema kera wote unampeleka choo kweli ajuijia. Dakati kenyire. Eh revire. Yuni mudo wako ye. Kiroko tugukia ngimarugira chai. Okay. Mbina husband. Material. Material. Ngiruga chai, ngimaboilera matube, ma sausage. Kumahakira migate. Ndo makaria. Kaiwa ye senye Max. Amefika ile praise sasa. Ginamo ne majo, hey by the way, ndifike penye umefika. Ulifanyaje? My tips. Eh, ni godmaze. Wah. Ngoa ikinyere kihinda gya gwikaigeranio, nigo ma akirikie kothi yake. Okay. And I do remember that time. Ntobete kuhana tatu gutiana makinya hanini kiwendo-ini. Na nakumbuka nga hiyo time alikuwa nakaa kinyuriza ati kwa kinya hado ati nidarikia guthoma I will you still love me the same way unanipenda sai ngimera I promise you this eh we know ujikire madharau ni digigweka madharau na if you want to know the truth I can swear before God and that's what I did I swear before God nikamwambia I love you forever nyoku hita eh dai hitete my friend nyoku ya bible eh diko ya bible No la que. No, mi ay. Ah,
Dari jike yoguo no rutia kirira bo ibo nyombe. No ni damu ira. Ehe. Hivi hata unaweza ikelea mkono yako hapa kwa roho yangu. Mazi unaweza sikia. Nasikia mazi tu inasema jina yako. Ni kigamera tele before uende. Ndakupeleka kabashi kwa usiku hivi na mabishto wetu. Alafu the following day tuende. Tuende home. Okay. Na saa hiyo nilikuwa nimemwambia by the way hadu tidio ikuwa nione manisa ni huko farai. Kwanza gao kobora gina upa. Eh? Ya kirewe mudu ya hiki marenda riu we. Serious. Ya kirewe mudu ya hiki marenda. No daka gaka gatigiri. No. Atige kwada ta. Takarathi takagithi ugata kare kare koi koi guo ri uragua. Hati tani ni ke? Ki marenda. No ni mutigaru. Biru ya rumega no yo tigari no ni umwe muna mapesa aya gira mapesa meta wogeria ya madem mugo thie mugo kabash aya nyi mudanya osiyo dari wira di shift kuwo nie gifaga ngiona dina tofesa kuwo korone taras tapa ya mudanya wake wa mwisho ethukuru. Okay. Kogo ngimwira we kuja na ukuja na vitu zako zote. Mhm. Ndio the foreign day tuenda wapi? Mhm. Kwenye huo. Mhm. Haya. Nyemo ile tu wako wageke moya na mabishti make na mabishti mako. Tukithia ndo ndo sanse. Mhm. Sunset. Ah, ti sunset Stanley Havens. Mhm. So tukenda pale kwa kula manyama. Mhm. Eh. Tukimwira wala tu komisi like tumemaliza shule, sasa umemaliza shule. How things are going to be. Kumoni ya life history ya thaisi. Ura maisha maa uko wale unie umaadhu. Mahana, ne maadhu kurewe. Wea hatu kienda, wea ufanya atacho yako fiti. Na mi bado ndakugo? Ndakugoja. Kiwaga boy, you know, ye serious. Ye serious, kaa hodo keho. Wea ne hodo ni yaji ya gina ukenera. Tukihura shere. The following day, we woke up very early. Tukihaliria. Kireanira ina mabishte mara mako to twali tuthina mugina na ku kwao na ni didikana gake hoya hei hoya hoire na ni didikana ngina thaisi arugire tiriri na ngai no guthaithe na no ndakuhoya ngai ati ugutugutigana ha gutikana kona kihingi sona kiriku kingituma mendo witu o break manyida Gari go tere mwatha. Ndukire muthuama. Ndikire ndirona ni ogoya ciari. No ni ngikiuga ame. Na ngikana pa yeda to ni dona ni dira ta burogi na kwega. Ya hoya ini. Biwe, okereke yo atu kigira ngari. Niwo ndina private ke. Kuba. Kuma hagina ona kuna ikuru. Ngo kuona. Sio ni twaverereka twaverereka twakinya gina mucie wow okay oduka ine kabini siako kwawe tamba tukigira kamukawe ine kana terere ruwe ado atuthi tugiye mathi mucie ndabu turiye guku we twakinya kuri ya ndu kuri ndugite ni arathi na mundu nyaugite no ndaugite ni andu igana augite ni agukana aranda no ndaugite ni aika igana nie ngiona terere Tuhi dahi dahi bisa. Tuhi yake? Tuhi na uko. Kwa kini nyako wale yae? Nogo suna suna. Nogo suna suna. Oko huta huti ya. Tuke gila ke buseli. Kule mani doge kola mafuri na mangobe mani masuri iti ugo maige. Mani maatha ine. Ke maatha ine kaodo. Tuhi hali ya geti ya nyama. Geti ya goko ya ngobe na abuli. Ni umodo wakalu mahali ya renda. Hali ya renda. Hale guwako kwa kuguwa kukinya. My friend. Mwadeka kakawati. Ni wakaru maa ya waigwa ni wakaru maa kukinya. Wakaru maa kuku. Wakaru maa kuku. Wakaru maa buli na wakaru maa kei. Na ngombe. Sikuru kaniye. Sikaru wireda. Nye. Tukerekia. So hito tukewa maguru. Gina musie. Tukikona shiari yake, they are very good parents. Okay.
because wali to welcome kwao. And I do remember that day, baba yake alituombea. Na akasema one day is going to come pay a visit. Na kulingana na wenye wali to welcome, na nikasema enyewe nimefika mazee. Hata kama ni kuoana. Unaona hii place mazee iko fit. Yes, sure. Nona naba damenye kanako wao. Dimenye kane damenye kane ita guito. Eh. Ya no to dimwa igwa. Eh. Toke horoko. Eh. Ye to gedi to kelugiro nta rugiro by the way. Mama yake akatupikia kamchele hapo na nyama. Okay. It was sweet. Kukunywa chai. Eh, soda. Eh. Hey. Kwa gedi ya goku. Kukunywa soda. And then tukamaliza. Babake kutuombea. Alafu we left. So tuko pale. Wale tunaomba mutika. Sasa tuko pale nje kwa geti yao ndio akaniambia babe aki tukumiss. Ni mata mimi ndakumiss. Lakini ukienda atacho wewe ufanye atacho yako poa. Then you're going to talk by through phones. Na anything that you need. Let me know. I'm here for you. Wa! Ma pesa, no igore mu ikarago. Ma pesa. I'm here for you. Dem kusikia manzi I'm here for you. I guess ilikuja kufunguka nyumani. Hey. So dem akatafuta atacho. Sasa umemwacha kwao. Sasa nimemwacha kwao. Sasa mimi nimerudi mora. No no wake heo kihagi kiheo kilitu muno. Tabo man gina makisi. Kurathi mamusi. Haya. Nyingi ke yeso kana moranga. Moyo tunia ge attachment. Lugha una hali utaji ya kuhura ge watoto mbeba. Nahitaji nini ya medical. Yedi komwela wina asiali. As a good boyfriend. Gaikia. Kizira babe. Nilikuwa nafikiria nitafuta nyumba. Gimwela nyumba ya nini sasa. Sia nikienda atacho nikuwe na kaa nje. Gimwela is it necessary. Kizira tabuchil kidogo. Niurize huku nione kane zapatiwa. Hata kama ni quarters. Ni gemwela saa wawe angaria. Alafu taniambi. Taniambia. Lakini kama unahitaji. Pia nezaripa. Zite vega. Vega. Nye muyetu wako wame. Kizira. Nye alikara ako ukele ya. Quarters ine. Okay. Staff quarters. Na. And that was it. So, akaanza kufanya kazi. Let me say, the time nilijua kuna something fishy going on, it was during that time. Nigia muhuri ile mwe. Ajele chill kidogo, nipate kada kakaa ngapi kaa tano. Iyo tano inakuwa 50 minutes. Okay. Ama wana. Nye gansi mmebi ya wira. Na dhamini ya modro mestimo hena ya sometimes. No, wewe ni wathiete ginya kukora hale mutumia wakwara ruta wira. Aha. Ni hothiete thaisi. Okay, okay, okay. Ndugu watu dhamiri. Eh. Tukeje na wantu. Eh, wantu. Eh, eh. Todo lemo gina ni goero wadhimo. Na to behavior story ya modro abagi ya natuo. Taruni ya menyelete kuhura gira wadhimo. Aki nya kuhure ya. Siki ajago seji. Sikenyiha. Sikenyiha. Wada ame sikara thimu ikara ya digeji thimu nirire nyamu nirire ari yake ino eh nyamu eh ne horo commitment ira wari nayo ina goko eh kia eh ni ndigo mudo wako gina thimu tarahurira kana uko ne rahura ni once ni ni ndira ji commit anga makeria ku kinyamu thenya omwe we kisiya nyamba tena ibashe yo okay todo alutaga ena shipaji resort flani huko inakuwa bigi sana. So nikafikiria nipande na huko. Na before niende nilimwambia na by the way nitakuja. Na nikasikia venye anakataa nikajua hapa. Like, oh my god, we are two. I'm replaced. I'm replaced somewhere. Eh. Noni ye gichaza chini ama? Yeah, ndai tini yana iwasha. Haide gufatara hihi. Haide gufatara kana wewe uguthio uguo. Nie guthio uguo. Edo dole yo astro. Yegi kia bata. Daki nyire kitu thainya ine. Ne ndi ana kafi ya thainya. Okay. Kitu sanne so gana kolu tamwana ene nyo bathaishi si poa.
simi wacha nienda tu atakani kwa guest house. Mimi nipumzike. Mm-hmm. Alafu the following morning nitapatana. And then I called her in the morning. She told me hata ataenda job. Ndio kwanza to meet. So which alikuwa mgonjwa. So aliniambia alikuwa anataka kwenda hosi. Then I go aende kazi jioni. Okay. So nikamwambia hata nifiti tupata kuonana. So tukaonana, we talked. Kamuliza by the way mbona simu zako zinaenda katikati hivi. Nikamwambia tu niko busy sana job. Mimi hata kama niko busy hata dakika mbili babe. Haya kejea saa. Sawa nita change. Gemwa sana you better do so. Wow. Raya kigeno na redder. Gemwa you better do so. Better do so. Nye dagi so kila. Ndio tuako kiki attachment. Hali kiki attachment. Akakuja na huko. Okay. Tukakaa na yeye miezi 2, 3, 4. Alafu akipata mboka anaenda kwao. Okay. Unaona? Eh. Ah, ikafika tu time akaajiliwa na mkaa fulani hapo. Sasa ushai introduce kwa wazazi. Mhm. Bado sijamu introduce. Huko kwa kina mali. Ah. Sijamu introduce bado. Eh. Hey. Before ni kuintroduce nakuwa nimekuchapa survey. Hey. Wewe, mama wangu na babangu. Eh. Hey. Nakuwa nimekuchapa hata afadhali useme sisi tangu. Eh. Hey. Au utawajua? Ah, utawajua. Lakini sasa maadhi na mzai. Eh. Eh, gukongo hoeta kile yani. Gukongo kwa makate tiyo maadhi. Eh. Kamu yoma menyeti ni gukongo ikaikala. Eh. Mwiritu wakiadekuo. Akiruta luta wira for some few months. Nika kire mwone wira. Kana guko. Okay. Kuibashi ya my sister. Eh. Haunu huwa menyekane ili ali mami. Okay. Na fafa. Okay. Sister ya kwa ni amo menyete bele. Hmm. Mami na fafa make mume? Make mume. Na thanks God. Hiyo siku alipata mzaya kwa hai. Na nitamwira babangu anakuanga mavitu. So naweza penda siku moja umpate akoweza mavitu. Baadhi ya hura la gitai. Kwa mkolili ya nyideta hali ya kehura Ken Rogers. Toko mzaya. Mzae. Eh. Akiona kaiyetu. Yeye. Ile wanda ile kaiyetu. Mm. Emera yi mzae. Kinta kwa ati haichoki. Mm. Keje he? Kega eto tawa tamami. Mm. Emera yi. Nega daka. Ngagira. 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 Kwa ngo zia ne mzae adi yakona boy ino ne sanu. Ebe kinyamani no movima. Eh. Nikona hata hadi home mzee wamemwelcome poa. Okay. So nikona nikigigigitigeti atire. So mimi tukongea na kina mzee. Mzee akaniuliza, "Are you willing ama are you committed kuoa msichana?" Kimwa ni the 100% sahi. Kija wewe ntokufa? Tufa gona na tufa gay. Mdonyo watu ready gina. Kwa umushi. Naona. Tufuata ile protocol yenyewe inafaa. Ndimira sawa nyine gwethabi ngwethabi kijira sawa no do ayo kile mwana yana mai maisha sure so mimi nikaona yenyewe mama ameniambia kitu so mimi ingekuwa hata nikuharibia msichana maisha ningemharibianga by the way so mimi nikaona acha nifuate venye mkoro ameniambia and it was that so ngikashakasha ine kiamo akoshi yoi ngebahatika giandikwa ni muaria nikaanza kuchapa job mtu wantu hapa installations piping mtu wangu amerudi kwao amepata mboka nyaduta tatoera wakinya hado ni atiga haya kaire tu waga kyaliki nida ikaikarao gahura gero tudimo babe by the way niko na cravings sina shopping gas imeisha as a good boyfriend maxi anarudingi tu kwa simu Zienda zikienda. Kitera gyedera. Eh. It was a fucking life. Toni utire by the way, ona utire kido ona ajiti akaga. Akaga. Eh. Ndondo akora each and every time. Hata sijuangi kwenye zilikuwa zinatoka by the way. Nitaki uga Toni ni dirikana kwa hii ditaho etegeraga. Ni mudo nyedete. Eh mami, eh baba, eh sister yako.
kana mundu nyendete tari watha kame yago angikaya jira ndimutumire kindu dikana dukana reke jage huko kune dakoraga hey babe naitaji taru wagithigina gucetu one wira na ku na iwasha afatara ita kindu torire kana mattress kana gas ona tv kana ufa dakoraga ni ndumire takarimu ona tikafu hale mwondo wakiwa atire thaisi ndire no eterera ai naigua babe ni sina katoma nimeona tv asa ona tv umete nacio guku tondu ira dakara ona cio ndi gwakwa rumwe ndi hostel yaro icio nicio ndamutigeire okay nari tv na u isi story cia mori na makati na mayutensos magasi mau mashopping mahali make nyi daruta wira na mwaria mundu wakwa kanjira 1212 kiria gyothe arabatara niye ta mundu mwega ni ngaikia haya ni gwakinyire muthenya umwe na ni waikara wega ta mwana wa kahi ndigwa ndiku gwa mwaria ai wira na wamba wathira wanyihanyiha nini na kwi kindu January mwaka uyu ui okay hai ngeigua thamiri ciakwa ni ciarega piu na niä kä ndå gä othe ingägeciria kä ngiaga må no na niä kaihe tugagakorwo nä ndakahå rahå ragä ra tå thimå rä mweka å yå na rä mwe kaga kå rwo I do remember 31st December I called 59 times siku anachoka 59 times 1 2 3 4 59 calls missed what missed calls hey ata nguvu na shindango iliko na toto wapi ya kuna missed call 59 numani ndio urahura ukaigwa gina ngoro ni rahura makiria thimu ukaigwa daroya acha nipige tu mara ya mwisho ukahura maya mwisho mwisho ukawe maya mwisho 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 ya mwisho ru pio ya kinyire tha ki yari 31st ndamwire to thikanitha coke mundu nda guthi sherehe athi athi sherehe no ri baby gukuna ke na ku okay ni long distance relationship yes nye ge thikanitha ore mukugite ore to kugite coke athi ndu munda mundu wakwa ai ke må hå rä ra ndä charch ngäigua ndä royo å kiuge kä gongona-inä ngäuge kanitha yes haya yakinya thaa thita-inä å tikä ndurikå rå gia mwaka nä ngä kiuga atä rä rä kendä kä ke atä a nä må tå mä re ka message nä mwä ra happy new year mbe bä ndä acokirio rä u ä thamiri ciakwa ä ta må thuri na nä ngä hå rä te maita maigana ona ä ngä njanjä ra ngä menya må ndå wakwa kå rä a ngwä ciragia arä ngwä cia nokwakwakä rä ta må ndå ndiakenjia kå hå ra thimå ciakinya 25 late ndathire kä rabu nä ndirikana ndaumire kanitha ngä coka ngä thi kä rabu nä ona nä å ramä nyweka ona ndä raingä ra nginya mwä rä andä ngä kå rä a andä ngä ndä a nä kona nä å jinga nä konayo nä kenda kwa nyumba cayo nä satica cakumi we ngä hå ra tå thimå ä ndangä oya ngä hå rä a må irä tu bst yake akä njä ra tayuko kwa nyumba na nä toka cangapi mapema å kiumana harä a watigarä te ngä menya rä u aha gä tä kä ega ngä thiginai å tukå ngä thiginai nä ta må ndå å ngiuga atä a ona ke ndä mä horia hote gå koma må thenya å yå ngä ndathiaga karatina kwä ndathiaga karatina ngä å ka ngä ona mabt makwa hau tå kä tå kä guka twakinya harä a nokrasie hapale ile supermarket yao ya maguna yasaganai ngä bidi rä må hå rä ra thimå ndä hau ngä mana by the way jani kå pigia simå mingä kweli å kå ciona ai apana
Miss Car 59. No, no, no. Hujo wana hadi moja. Nakeja, ay, maybe. Lakini si. Sio ni kama nilio. Ay, game wera hata huko na mchezo. 59 mysticals. Fear you, man. Akejera, I'm sorry. But phone ilikuwa kwa bag ya bishti yangu. Mulienda wapi? Keja kujera. Yeah, tulienda dunda lakini si kule. Game wera wache kunidanganya. For the other people. Wanya najua. Wewe ukose. Niambie tu ulifanya hivyo. Kijia hii nilifanya. Game wera sawa tone kuko hetalu za. Tie nago? Agree. Agree. Kenda tu hivyo. And it happened another night. Giguru moko tuko mwatha akenda. Okay. Wetha akenda ine ngihura thimu. Na dimenya ga ngoma kireya. Ngihura thimu. Ngihura mbere. Ngihura keri. Ngihura gatatu. Ha kuchukua ta moja. Ya kana ngihurira bishte imo yake. Kije ole ungimaikaraga nake kijira. Ametoka. Alitoka. Mudu wakwa gesiri o gesiri yako. Okay. Hey, kirafu. Kituma message. Kosa kufika simu najua kwenye huko. Hey. Yakana kuhura yake yake hii. Gaigwa kuhura. Gaigwa background. Muthi eta gothi. Gimenye gai edunda. Na ni ade toro. Eh. Gimore uko wapi? Eh? Uko wapi? Eh? Nimekutia best yangu na tulikuwa na hela last time. So Imera nimekuuliza uko wapi? Niko club unafanya nini? Nimekujia best yangu. Imera please. Let this be the last time. Mimi nakwambia story ya pombe. Cuz next time tutaachana. Na kesho nakuja na huko. Tayari usijaribu kukanyangisha miguu yako na huko. Yemena na nani? Mimi. Kuja. Mudhanya wao yoke. Ngishuka ku. Okay. Ngimwe gina dada kwa menya bishti isi waku si urage ili tenu. Ne, hadha isi. Nade mwulia, mbona analewa hata ye. Na kiaranyu waniki. Mbona analewa. Nitaki ikulukile. Mudu wako wakeji ya daka agiria kusokera le. Okay, ugo na mwudhi na mwuna na mwalie. Yee, netowali ya by the way. It was a good talk, we even ate pamoja. And then, mi nika back. Okay. So, dem I guess alisumburu na yo kitu yenye nilisema. Iyo itakuwa the last time na mwambia. So, mimi kuwa akasande flani hapo. Nyeji kaleta hawele ine. Kwa liki Sunday, jika lita uwele ni giguwaza milishi yako nishika lika pyo. Giona, maybe, nachezo mahali. Ama something bad might happen. I do remember that time, hapo ndipo nilianza kulewa vibaya. I do remember yo siku nilikunywa quarter best, nilichapa 3 bottles. Ikuwa dry. Hey. God. Na walai siku wanaisi anything. Ona ha. Na hedo gedi eto di gudi kwa gudi unge niweza. Ya kuchapa ki drunken master. Ngeigwa asa. Kuna kitu mbaya maybe ita happen. Na hiyo siku nili home saa 10. Kwa ini? Ya. Si. Rosine? Siku. Asubuhi asubuhi. Na netuwale tena my mom kajira. Na by the way, niyo uko hatrego. Kukoro shukiroko. Ndiyo sasa kuna bread flani likuwa tulete. Okay. Tushui. Hey. Dia kiaga kwa hathi mbae the way todo leo neti hedi daki gila nyoba. So simu inadia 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 hakuna mtu anachukua. Mama angu akatuma sister angu. So sister angu akanipata nimelala kwa bed. Hata by the way sikuwa nimefunga hadi mrango. Sister angu agora agomete olele. Akaanza kulia. Sababu hati alijaribu kunita marangi. Sijui ngapi na siku itika. So venye aliniguza miguu akasikia ni baridi. Akasema hiki ni gethi yake. Keke nege kuire. Alafu kusikia harufu ya nyumba inanuka tu pombe. Kiwa gai yake nege kuire. So venye aliningonga mara mwisho ndio niliamka akafurahia. Kimwona nini shida? Gai mimi nilikuwa nadhani nimekufa. Nani amekufungulia mlango?
akaniambia mimi nimepata mlango ikuwa imefunguliwa. Mm. Kai fuck. I'm sorry. Mm. So mimi nikaamka. Kumbe amepigia mama akamwambia ripoti yote. Mm. Akwira mkuru atia. Nimepata max akuwa amelewa. Mm. So ani kashindo gai. Nuko ziko convince ya tia mami yetu mikirea ya tomanywe. Mm. Ninge kona mami. Gemwira niye by the way niye tuhegisanite na mwendo wako. Mm. Na hena tudhamiri fulani fulani tulawa tumanyo ne tarahe. Tarahe ni. Tarahe ni. Mm. Kichia kange the joy to solution. Mm-hmm. So please wachana po. Wachana po. Mbe. Unajua penye na ridingi mtu kuwa. Mm. Mera mamu negoge. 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 Noni ni dreda fife emo. Mm. Dreda diye na kukule yale. Mm. Tothi tuwaranilie. Mm. Toni dresi yae na kawodo fulani fani yale. Mm. Aleka. Okay. So mimi nikarudi pale base yangu. Mm. Mama kaniambia sawa wewe unaweza enda lakini mm. take care. Mm. Nige soka hali ya base yangu kwa ni gerira, gerira. Mm. Jika ikalete moto wako akehorira. Mhm. Kija sasa ngemwela poa. By the way kuna vitu fulani fulani nataka mm. unaweza ni baia. Okay. Mwira ni vitu gani ya kejera? Ngemwela wewe chill kwanza, mm. nijipange, mm. nikiona kitu nikurushi, nikurushi. Nikurushi. Mimi nikakaa tu hapo. Kukakaa hivyo. Mm. Coincidence. Mm. Ule waria wangu. 36,000. Mzigo kwa simu. Kukakaa kuku nilikuwa nimeuza. Ehe. 1400. Niko na ngili ngapi? Chwani. Ah, it's a good boyfriend. Vasha. Ah, siwacha ni mimi niende Vasha. Mm. Hata sitamtumia pesa. Acha nimpeleke. Wacha kwanza niende nichukue hizo stuff. Mm. Nikabaye 4. Mm. Nini hizo sasa? Matisho. Oh, okay. Alafu nikaenda iliko saa hiyo ni saa 9. Mm. Saa 8 hapo. Nikachukua gari za Nairobi. Mm. Nikaenda pale Edco Inange, nikaingia hapo Madhais. Nikachukua shopping. You can't go empty handed. Yeah, amazing. Nikachukua ka shopping hapo, sukari, mutu, want to. Mm. Maguta za funi. Mm. Uko na mtumia. Gone em bebe yako. Mm. Okay. Watu dhite wega. Sege, kuda mai. Dikaito mono. Haya. Kigira gari. Mhm. Uo nyigirete gari ye. Dimoni ile kama inaendelea. Okay. Sayo hiyo ni saa 10, saa 11. Mhm. So inaendelea 6. Mhm. Niko gari radi kwa shomoka au au nams. Au uko inage. Mhm. So ni dadia safari. Na kinya flyover. Mm-hmm. Sasa ni saa ngapi? Mhm. Siku. Eh, hey, naona simu yangu manze. Hey. Sasa tu nipigie baby. Atarisha hata kani kasapa. Manze. Ziada kulalenja. Kulalenja. Mhm. Sasa hiyo inga nyingine yote isipokuwa save na mashopping na manguo. Mhm. Hiyo nyingine yote nisharusha kwa account. Okay. Ya Unitas. Eh. Yeah. Eh. Hey. Ndati gale tuna shilingi 800. Okay. Nige waga thimu wako wangehorera mondo wako. Sasa poa. Ukoaje fiti? Ulitokea job? Eh. So zile story ya manguo zako nimefikiria nikulete. Mm. Akaniuliza ati nini? Mm. Eh, nimefikiria nikulete. Mm. Alafu nikuje tuonane. Mm. Ikija mimi sikuwa nataka ukuje. Mm. Mimi nilikuwa nataka unirushie pesa. Mm. Okay. Ndaska nini? Seriously, kule kukuletea manguo na kukutumia pesa, is there any difference? Hmm. At least utakuwa umeniona. Mm. Au vicha hata ulikuwa umeniambia unanimiss. Mm. Ni dia yako, ni dia yako. Is it yako? Kule era. Na nini max huyo? Yeye na nini huyo jokeita. Niko hapa flyover. Hapo ndipo nilisikilia kitu kingine sijaisikia. I saw before my mom, I won't pick your phone. Hmm. Ndio alikwambia? Hivyo ndio aliniambia. Kamu dela tinini? Yeah, I saw before my mom. I want to pick your phone. Kimela mbona babe. Wewe ndio unaongea kwa ile relationship. Mimi hata huwezi taka niongee. Mm. Ndio sasa imetoka wapi? Ni uko je tena reda kidu na nikiweke gure hai. Gure hai yes. We, akege kwere, ogwere gikete. Mm. Even the one ilienda nikikaukanga. Haina shopping. Lina shope, dinakabaji kaguwa, ha. Mm-hmm.
ndakirigwo ri mwathani ri ngwika atia manda muntu ari nake hau ngari ni kimwira tirire madam mimi nataka nikupatie shopping akijua utanipatia shopping kama nani please mwani mpigia bibi hapa maanze na anishikie simu akijira we mcall maybe atachukua gemera ya nitapiga na akishika na kupatia dhao na asiposhika uende na shopping sawa so in either way muhikio ni araria oya ngudagi kingi agakuya uthi na indo shopping ino haya ni beti na drefa haria uzoro ni refari kadere ni refari uzo ni refa eh kadere ma ke jago na ge di kuigo aja kuate na ikia di kuizo matikora ada ora ora na mundu indo icio cio aza ka we kani ugu eh ngema mundu mone kana ni arume ngehura thimu neko na neko ingira ingira madam mu ni agite kiria kwa shopping okay nienda akinya na ivasha shopping no ana yana shopping da yana no ka bike atu ku dina enako ee dabire gikarira kahiga mani githo akihara kiria tari kiria mwadani tunige yo to mani memoranga tiro morera ka bishte ka mugake okay kolo ko agu ata ndio natokea job Mwenda bu nipate hapa place flani flani. Kijiwe kwa ni kuna shita. Gemura we kuja kwanza. It's a long story. Akijiweuka. Kushitishe hake. Gimuri ya terele. Baidhe unajua penye nani anafanya kazi. Kijira. Ay, apana. Lakini maybe saa tuulizie. Tukihure la bishitige hake. Usi watilisi ni amenya. Nani yeri yuko terele. Maxi age ukai. Ndukaire kumuhe information yoyo. Oyo ve. Haya. We. Ke gogere tumai. Horori. Ndukaire kumuhe report yoyo. Oyo ve. He. Ndimu yanyo nai. Agoria yeri to ndikanjire. Yahingukire fiu. Yahingurire pararira. Sasa Max. Vitu ziko hivi. Nilikuwa najua unakuja. Na kuna vitu mingi zikimekuwa zikifanyika lakini naambia ngo hadi nyama nyamaze. Lakini najaribu ingi kumwambia. Ndogitengelera ngaki, wanga ugiteki. Nasema nga. Ndogitenyo kinyirite nyanya. Koko ni ndagera ya kumwira. Maudu mari areke ki? Timega. Wana kafango mere au eh okay amureka otoya he mwenye tuwe nyida kilo story ndarara nosi ora nosi waje koguo ngagwitikia e mara gira koneka ali mara ngalire oigwa ngakorago ku makorago kanau kenyita moto doni lyo tukomurai huwe guy Uso korare ku. Nambio tige. Okay. Ke gude mai. Kai dori yo tukumura ihue. Ni gioria gera muye tu ajira tire. Ajira hari aruta wira. Ki kirira oyo, oyo akidwara. Okay. We gedithie. Yokora wana ni hede mena da kuhinga. Okay. Julia kai tu kamona he kai tu kani identify ra ke jure we ndia Max. Gemuira yi. Eh kimenya eh oko ne jo kai na guko maze ah togo maudo mesa akwapi akwapi nani keje hata alitokea sanga wapi saa 10 na kesho anaingia job akijira hapa na kuanga off guy off na sijuangi anaendanga off yeah anaendanga off kesho unaweza niambilia kwenye anaishi we ndagi tari hiyo na ngigethie Yuhu niye mwamuwaza niye. Nitaki ingirire gate. Okay. Na agegezi gina nyopa. Na hali hike. Dali kuwa. Iye. Juli ya kaiye zuka besti. Kaka ni ibanga kia hu.
Ni aje udema amekuja huko. Eh, alikuja akaoga alafu akaenda. Ah. Anaranga huko. Ah, siwezi jua lakini sometimes. Ngaijo ya. Lakini sometimes. Nimenya this is gone. It is gone. No kick any kick. It is gone. Nie. Metugo meuruwe. Ana mundu dafate we koma kwa muhiki murata wa muhiki waku. Okay. Ni daraiya kwa muhiki ucio. Ucio ri wa andu ari anku. Okay. Ucio ucio ri wa ari. Awe ka orientation. Yeah, orientation today. New communication of the care of the community. Eh. Wana gikirara gwaki. No tukura dai naguo. Mhm. Ugaki ogo kuiba. Okay. Ni gwiciria. Eh. Ni gwaikeira. Ni tukuo turiya ye. Mhm. Gituoya. Isi wa mugurira. Isi da mugurira. Mhm. Ngimutwarira ki? Aya wira ine hao. Nginywa sai hao. Mhm. Ngicoka ngira muyetu uria. Wira agora ko identify. Yo ane identify. Ngira by the way, a Maxwell. Ah, nilikuwa nimependa kubishte yako sana. Eh. And the next time you see me Naivasha. Eh. Amakihe. Atoshio to meta joke. Eh. Ndio kama ya diaru ile. Eh. Ni kama ya deke face hii. Alafu mwambie kuna ka dress fulani hapo, kulikuwa karembo by the way, kulikuwa kara yangu purple. Ngimwona hiyo dress utavari. Ah, umwambie avari siku ya mazishi yangu. Pale buroge nawe. Akizira Max, umeenda kujiwa. Usi mind. But umwambie hivyo. Dress. Siku ya mazishi yangu. Na siku ya nyata hii niona Naivasha sababu yake. Umwambie mimi nike hii. Ngereha saa hii wene. Nkadanyire juisi. Ngenywa juisi. Ngereha juisi. Soka giuma. Iguo, nwaga tigira. Daga tigira. Kaneane. Kakinye kago. Iye, kakinye kago. Ndakau kiro kwa dauga. Kake hii kwa zaka sokele. Aya. Tasokele kwa dauga. Iye. Mwza nyama ziko. Iye. Na kihi. Kisoka agi vijia agari. Mutu mwodo uragago. Kisoka agi vijia agari. Ya na ilofi. Uu kinye tako inage. Ya kaiye tuwa kwa kahura. Yes. Kwa wapi? Kwa Nairobi. Okay. Lilala wapi? Usi mind. Kwa zikama ulikuwa na mind. Ungeniuliza kwenye kama nimepata shelter ya kulala. Ndiana. Na saa hiyo nyumba mimi ndiye nakusaidia anga hadi kulipa. Kije, umeniibisha sana hapa job. Umesema yes, juu story ya case, juu mimi. Ngemwela hii, wacha nirudie. Eh. Umesema nikikuja tena sababu yako Naivasha mimi ujue mimi ni kehe. Na hii story ya mazishi. Na nimesema hiyo nguo ya papu. Wewe kama mbona nyama liko. Agama please. Ekenya beginya muranga. Kani tokyo ni mikosi muri ya fara. Ngegira mathai. Ruda karite. Edo dai dai wa tara tu matumo. Ni bara kara. Enyi. Wa ngegira mathai. Ngia 1.5 liter. Ti joy. Yogurt. Ya. Ni mwana mugio na yanga. Kai. Na kuna dami nyita gogo. Na ke foi. Eni. Garine. Eni. Kai. Kona ndo madori le. Nuni doka. Ogrona to message. Turi ana ndumira to yendo. Sasi ya wendo. Hai goga. Demuo no akorio ni moroge. Kwanza ga imagine memories, the moments zenye tushaikuwa na yeye, places tushaienda. Kwa nasa. Hii, lazima ikuwa either maybe ni kutestiwa na testiwa, ama, I don't know. Nikafika Murang'a saa 9. Okay. Nikaenda nikakula lunch, mahali hapa town. Alafu nikaenda kwa nyumba. Kuenda kufungua tu mlango hivi. Wako ukiingira waba watogone shoe rank. Ndiona iratu siyake. Okay.
ndari irone kiogo kuna irato makiajia kuma ma ni mekuma maithori mekuma gigira bafu gigira ba eh ta mundu mugi eh ta mundu mugi tiura makiwate ni gigira ba okay Gidi are a wardrobe winne. Muthiko ngucia drawer, nguo ciake. Aha. Ruma dabire ngini, ta ka dress flani damugurire. So nilikona kashika hivi manze na lia. Ndakalora gogwo. Ona nyuma na mudi jega. Na busting to tears. Oga saka saine yo ni ahurire thimo ke zume fika ngimwirai. No bado akona anaonesha na kiari ne. Emera hii nimefika. Mbona kaniibisha job? Give me so sorry but venye nimesema ni ukweli walai. Ni yeye yoka na ajukite ko. Ujeni hiyo venye nimesema. And tukaenda hivyo short calls zikakuwa. Zile long calls zikakuwa short calls. Ngiajegia gina kuaragelio uru. Giajege kumura ya mbono wanifanyanga hivi by the way. Amu usha pata mwingine ni jiondoe. Kajira pana bado still na kupenda but you are very stubborn. Kimwira, yeah I know that I'm stubborn but you know I love you. Kijira hii najua. Kimwira sasa mbono kaitikia nilale inje. Unajua by the way mi ukusaidia hadi kulipa nyumba yako. Kijira wewe, usiki yangi. Wewe nikikwambia kitu ufanye ufanyangi. Mhm. Eh. Oh, ni wake ile tondu gathie. Ni ndere tondu gathie. Eh. No le we. Toroni ndi mana wedu au thi kumuona ye. Ye ndauma na wedu. Mhm. It happened like this. There was a time cousin yake mmoja alikuja kutembea kwake. Okay. Na akaniambia tuko na kuzo yangu. Na niye gikiwa tele huko na boyfriend ndagianyita thimu, si ndio? Lakini sasa babu ni kuzo. Na gemuli after kuzo yake alioko. By the way alioko gemuli atelele. Na mbona mimi mjaitikia ni kujadi kwako. Kijia we. Damu ni nzito kuliko maji. Okay. Wa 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 wa. Atini. Yeah. So. You mean your cousin is more important more than me. Kijia yes. Mena sawa. Funny thing is, hadi yo jioni akaniambia babe nitumie. Ilikuwa mia ngapi? 300 ya sapa. Nikotuma? Ai, geko demu wega ma. Unafuta saka ya nevita na utuma la. Tata mime mau! Mahutie. Gia tata mwebo. Mahutie. Nikotuma? Ma. Unafuta naivasa thing na utuma la? No, tata ma. Okay. Hede yo my friend. Mkwe mohi. Nyuete jo hi. Eh? Naona wako isisiana? Tiare wako. Umelewa. Nidirika na anedari ya stoko imo ya jega ya aguku. Ya mami. Giri 50! Gai, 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 gai. Nadie lao tajina kusokia za izo wane hedi ya gadirasi sokia baidewe. Kandanyi waga. Doma kila fukiki gathi yake goma kuiva gathi kuiva na kuiva na yake no ai dane tani ni ga champe ko danywa runi thina wako bali kunywa kasoka garira okay bali dikada bali dikana kole nyumete takora dirani na joy gaja kulira kasoka ibisa dia futete kaingira gathimu ine gakwa kaja kuirorera bisa kaigu gai mani demo ino ne adogira haya nie geja by the way of which on our fa game mungi kwa mwe kisani tamu tumia waku ukora ona wathikira fu ukimfikiria bado unajipata unampigia unampigia gajia komo hola gira tuthimu de kirafu Jakojira by the way wewe. Usiku na nipigianga simu kwa club. Uende nyumbani saa hii. I give you an order.
Nimesema madam Moses but siendi. Until ukuje hii Murang'a. Eh. Uniambie mbona ukanifanya hivyo ile ile siku. We. Kijana, I'm going to plan for a date and I'm going to kukuja. Delete strong points. Akaniambia by the way, I need you to give me some times. Sometime nifikirie chenye mimi nataka na maisha yangu. Okay. Baina mimi na wewe. Na gemuhe time, gemuya fikiria alafu uniambie. Okay. It was on a Sunday. Mm-hmm. I do remember it. Kama ni jana. Akijera mimi nafikiria Max to part ways. Ni dahi tia. Yes. I am about to part ways. Nikamuliza mbona umesema hivyo haraka sana kwako? Hizo issues za kukaa ukiwendo unapanganga kila kitu. Wendo unafaa kutoa ideas kwa hiyo nyumba. Ngemani gani sije kupatia utoa ideas isipokuwa hii yenye ime happen. Si uniambie tu kama ni mtu umepata, wewe si uniambie tu niondoke. Kitera tufanye hivi. Wacha kila mtu ajikarishe. Okay. Ngi mwana ogejira ogu imagine. Tamakadige hota. Nema, ewa goi. Ewa koma goi. Niyono ogejira do nyaya dada niyo diko maka. Tamakano ogoe dede. Da yuhia dada tere. Max. Ukifeel. Kama na kuchosha. Yuhi time utajiondoa. Sindio? Ngi mwana. Ita depend. But we jua tu nakupe kupenda and it was like that kona mohoi we ye broko haya WhatsApp Facebook dimo message kila kitu tahura ngadimo huo I'm busy tu ndahurege I'm busy. Until ikafika bashi yake, kwenye bashi yake, ngekora ye postite Facebook. Ru abro kete kumutumagira message. No muthenya ucio I niahingure, niahingure. Yani unbrokete. Ngimu message. Message ariu? Eh message ine. Ngimu after all the things that you have done to me. At least siwezi sema ilikuwa bure kupatana na wewe. So you have taught me a lot. Na happy birthday and how many more years eh? Ikakuwa tu hivyo. How are you today? Mimi niliona like you have a good heart. So mimi nikaona ni kama na ku misuse. Guy. Kiliko ni waje rata. Una ni misuse aje. Mimi nikakuwa confused. Na ndili kana mudenyo so dali kawe la fulani, dalu takawira wekira antennas. Na nikashindwa kuzifanya by the way. Ai. Eh nilishindwa. Wewe na wale milio bwa. Ndio wale. Eh era ndio wale ba. Wale ma. Hey, ngizi ai. Ni mwa serious. Ni ukoona unifanye hivyo vyote. Kaniambia Max. I pray manzi. Mungu akubariki na demu mzuri. Kama mbasi, it's ni wewe. Kijira hapa na si mimi. Kimwela uwe. This, hai, hii itanifanya. Ni isika ntakufa. Hai, kijira hapa. Nile, daika nina ka story kau, ka heartbreak. Na hiko nile kwanza tagira heartbreak iko, na hivasha hii. Daika nina story wa heartbreak for 2 years, 2 months. Na utri modu wa menya. Auto mudu to na kamudu karathi irafu karefi karefi masubire marekanetio deru mataru ndake hotire guka kwira mami. Okay. Mami na sister ko na some few friends of mine. Okay. Ni ma hotire kuhana tama ko heke kuni guide we until sasa hiyo time sasa niko na manze ude reda agwe. Nye daji ya kolumu. Okay. Hei. Kana kumuliza shuari. Nimi unaongeresha hivyo. Yee, kolutadu.
na Max sifanye hivi. Ndio tuyo ndio jetera ina ndiguka. Mhm. Hata kama nilikuwa nimekuambia nitakuja Murang'a sitakuja. Okay. Hata hisi mwenye ulinibaia. Kama unataka pesa usiniambie tu nikurushie. Kana kusikia hiyo kiburi. Hiyo kiburi lazima ikuwe kuna mwanaume anakufanda wewe. Ana mdrafa adi kiburi kile. Hiyo kiburi lazima kuna mtu anaifanda. Usiniambie ni pesa ngapi umetumia na mimi. Haya. Mapesa ni ugateka terminology eh? Fanya hiyo hesabu. Fanya hiyo hesabu alafu niambie. Kashindo fuck. Kama mba, sawa. Fanya hivi, it's okay. Hizi nguo zako unazipangia aje. Cheki, ukitaka kuvaria, haya, ukitaka kutupa, na ukitaka kuchoma, that's your own business. Hata nguo ninibaia. We! Sasa mi, kwa hiyo nyumba kulikuwa na madera, kulikuwa na mafishnet. Hii ningekuwa na madera. Ningekuwa na bana fishnet baba. Kwa nyumba. Jesus. Ndio dia gate kwa kija. So, mimi nikasonga tu. Zile manguo nikazitoa kwa wardrobe. Okay. Mashurank nikatoa maviatu zake. Nikaziweka kwa wardrobe yangu kuna kwa na mabag flani nimekaa hapo juu. This year sio the gishi gere la hungis hinga. Udita kuona kidogo kimoe giado. Okay. Eh gii tu forithi, tu alikuwa. Toto. Tu forithi. Tu ni tu. Gada tua. Tuariga. Gai, tuari tua tua. Tua be. Hey. Nyege tua kwanza by the way. Ungeona la dato kuja na. Dato kuja ga nyega ino gesi yate tulio hamu. Aya. Nyege tua kwa saka sini sisi yako siyako nyuwae. Nedani tawane tu. Nedari almost kuni tone depression. Kuko ginale mwene gya dhira musie. Mamiya jire jatere ilio. Kamura leke ginya na hajuke na ngathi thiete kirabu it happened gaja go chato na tuiretu chato hey kariga go ai kana ni set up wa daire ajikiri yoyo ai na ngai go muiretu ni aramenya story nyige cia ciaku ciako aha aya na set up gaja kuruma aka kaga kalaenda kunikati ya thimu ini gaja wakude kada irumi yani dawe tata gina ya mkubwa giga twarai eh ngethio guo ruo nguo ndirarilio ni tuiretu e ndathi hirete okay ano ko ni kuhenio kiwendo e ngora yathie honete no tutirage kuria muhuko ai E nike da kulia. Tonu ndika na ko ede kati tese. E. Sasa. To ga kire to mundu ena bia. E. Be si. Sasa ga kije sasa. By the way, unaweza nikopesha 2k agent. Ai mimi ukinitumia hiyo jina agent siwezi kuwai pia. Okay. Kwa remi zangu nimepata agent. Sini zangu nimeenda nikafanya kazi. Nimeona by the way sasa sina pesa but Gojea, mini pedi by the way. Kikena de pedi, nyedagia fagi, nyoko ni promoti. Nyoko ni promoti. Hey. Gejona uzianga wapi, kimwela Murang'a. Saa, yawe location yako ni gani, ni uomenya ni gaku. Ami yangu ni Marago. Na huu dema na nijuo vitu mingi aje. Na huu mingi na kumbali, na huu yako Marago. Yabage broko eno. Ena marawa ge me broki. Eno ge. Eke higurira thimu. Okay. Eke aja kujereria. Nge aja gukena. Jona maudu aga ne magucoka sawa. Ugo aje tio kujereria. Kube athire kiringo ne reisha. Awo yo ne reisha kindu kenda. Riwa ria lemaza. Ah, saru ne ihuthu. Eh. Apare ya mubatha we. Mundo akoi. Nimbone by the way ukoaje? Niko poa. Watu wakoaje home? Wako sawa. Unaendeleaje job? Job.
Job ni kama iliisha. Okay. What happened? Hmm. It's a wrong story. Hmm. Okay. By the way, since you left, kienda kumina. Kumbawa adhi. Kwa nyitani. Kumbele kwa nyitani le. Hmm. Kubi ale milogina nekole hanyoba. Okay. Ayadamu da idaya kole ya. Hmm. Kwesi ya boye ya makere na yoi. Okay. Nya kere mwone kufandika hiki gakoa. Hmm. Wende kikara uwa kai uwa. Itumia credit. Hmm. Kamera u. Digika. Oh. Getwira ngobe itara hakama. Hmm. Oh. Ayo na otuwele. Asa. Deu kuga uruko. Niko na cravings. Hmm. Ai. Pia bwana ako simu. Tika ikarete. Yonani aje gina kuhuragira kiroko tene. Eh. Hey, giva we. Oko ni we. Tari oko ni muveta o ni soke ole mama ya hai. Mazi. Nti wodo kiyo gedo kiria. Hmm. Okinya kamuthenya kamwe ge muhura stopa. Okay. Kimwira by the way. By this will you move on? Eh. Na by the una niambiangu kona mimba. Eh. Haya. Ni ginya nari tuhire. Hai. Niko ikahikire. Ni adimenya anka ni hari akora ode important ndi. Hajirira tere by the ni kona mimba. Eh. Dimori hai. Serious. Tabu imagine kama ingekuwa yangu na ndivyo nilikuwa na ku spoil. Hmm. Hmm? Na nani ungekuwa wapi sasa hii? Hmm. Kwa letuwe kaje kuleone maisha ni kaje kuleone kiria ni mathina e muthuri uyu wakahike mwene ihu mwene ihu ni nduka njurie tondu ni kiririkana uria jiragwo kana uria dakiragwo akotu hapo tu akotu hapo tu eh mwana ako kwa nyumba akotu hapo si mwambie tu akutumia credit. Unajua sasa ni wa mshahara. Wa end month. Ni wa end month. Sasa nikamuuliza. Ni uwe, ni diake na mshahara. No kile gyo waje tangia ni dako hea. Ah, hayo acha kuwa mjinga. Wewe funguka akili bwana. Tafuta kazi. Lokoma. Lokoma by the way. Ngo dio ngo ngo soka ikora ambisha. Ari ya thina. Watu dagia wa meroni goko fara. Baada kwanza kusema na ninamwambia vibaya. Mhm. Mera by the way serious. Kama saa hii mtu hawezi ku maintain story ya nywele. Mhm. Eh? Shopi ama kukulipia nyumba. Mhm. You say it's your man. Mhm. Mimi zote nilikuwa nafanya. Mhm. Ginajua ile kwa dawa na ikala utalamito. Mhm. Kuna shopi ushainitisha nikakosa kukupatia. Mhm. Kuna kitu ushainitisha nikakosa kukupatia. Kaire tu. I guess there was a time kalishiko na regrets. Mm-hmm. Kakaanza kulia tukiongea. Mm-hmm. Kama mbo si mind, ni vitu happen. Mm-hmm. Mimi nilikuwa hapo available each and every time. Yes. For you. Yeah, for you. But what did you do? Ninaambisha tu shida. Eh. Nikatumia pesa zangu zote. But present yenyewe nipatia ni asante ya punda. Ni mateke. Wazazi kutoka her head. Mm-hmm. Ni mali kwa Max yadire ko. Ah, the only person I used to talk to ni mamake. Okay. But it reached to a point mimi nikamwambia madhe by the mimi vitu zenye njoki amenifanya saa hii. Niacha tu nikate hii kitu. Mhm. Kaniambia hapana watu uketi chini wanaongea. Mhm. Nimwira mami niegeretie. Mhm. Nimejaribu but nitafanya aje sasa. Mhm. Kesho sana mwenye adikiwe kwa mwa kemenya neile. Okay. Okay, ya busi yali erute. Obvious, hapa wanajitoa. So, same case to my mom, hivyo nivu waliniambia. Mugika yu wanamuwa ikarania. Mugika yu wanamuwa ikarania. Unajua mimi siko hapo. But whatever she did was not good. Wana mami, by the way, ani ya kiusakate ni indaeka ke. Nuraka. Ni indaeka ate. Nuradho kia. Na by the way, until that point ndio akasasa akajua. Mhm. After nimekaa hizo miezi mbili sasa nikajifungua roho yangu kumwambia. Okay. And it was that.
So mi dem nikamwambia by the way hiyo story masimu simu zenyu unanipigia by the way hata mimi nataka ni move on. Mm. Same case to you. Siko na mimba. Mm. Acha hata mimi nitafute bibi anizalie. Niweke mimba. Hata mimi niweke mimba. Hata mimi niweke mimba. Hata mimi niito dadi mahari. Na hizi manguo zako ujue kwenye unataka zipelekwe ama ama nizitupe. Kaniambia hapana, usijaribu kutupa kitu yangu hapo. Nimesema sasa unataka aje. Chukua upelekee bishti yangu mfulani fulani hapo. Kamera sawa. Ukimoneana. Ikae mudhuri mwega atia. Kone ni kitu igegetete sama pesa tosiyote. Tosiyote era migu. Serious. Wala. Igegetete sama tosiyote. Asa no gitago rire no kumutia no haria. Ta respect. Ai ndito gesi otete na samu. Kani deda house yekirai. Se cree que dera. Ane que no dia. Oke hata ku. Oke oke mura jova. Eh. Adera. Eh. Yo anda ugeta gweta kairetu. Ndika he guo icio. Okay. Na ni donete. Yo ngisoka ngiona tiriri. To da sigurite ni undo wake. Skata mathari. Zikae tu. And that was it. So conversation ikaisha. Moved on. Have a loving one. Mwenye ananipenda. Na mimi nampenda. Tunapendana. Na iko hivyo. Mutorio gethira. Eh ni mutorio siwa kuma meshuki kogia kandemu. Kuluta wira. Ushoka no. Wika ikara. Uteana. Ilikuwa tu ujinga po. The current. Niyo maudu mare wagele ide hale bere. Kana kuonera video ni ino nake. Asa usio by the way tukishamania nake ona ndauga kaona nake ni prayer. Okay. Cause venyari ni approach. Nilikuwa naona manzi hadi huyu kitaniramba. Walai. Olea kwanza ajarajara gilia. Ndaona wao ni yako nirambisha. And it happened like this by the end amefanya ustebora. There is God. There is my mom, my sis and my dad na prasi yeye. Wanyao wamefanya ni change. Na huyu msichana amefanya kazi. Sijai kuambia nishaienda kulewa. Haya. Mimi nimesema niweke kasimu kangu silent. Okay. Kumbe ameniwekea spice kwa kuniangalia nikienda kulewa. Haya. Sikini mimi sana nikamwambia ati nimeenda kazi kidogo na hapa. Siwaje nenda kupigia nikishatoka. Usinidanganye sijajua karabu. Ngemera ati krabu na hiyo ndali chai ngialia na azimu sindanganye najui kuko krabu ngemera hapana I swear before God usinidanganye ushakunywa barozi ya kwanza amenyera ko uski nilikata simu nikaingia kwa krabu nikaangalia kila mtu mwenye ana chat ngahitokea karona kana kana hikimara hura bisa Karola, gana sabe. No koriyo ne murogi. Mudo ne murogi. Gina ni damu ya, eh, mudo atu ido ye. Oh koro ni raji ke yama juju ye. Mau koro ya to mudo to akura to an. Tia pe ndaka ni ambia by the way. I need you to change. Hiyo story ya mapombe. Usinidanganye na jo umetumia pesa mingi sana na pombe. Ni uko ni uvitu ni uko. Yes, okay. Because you can remember very well. At a night nilikuwa na spend maybe 2k to 3000 per night cheapest ya noranyu muthenya daily basis ona ginaga guriro kana anga kugurira o muthiro cio kagurira on agreement eh si ndio kwena kubaya sare no ajira uka kirafu so kana tu hivyo mimi nikaanza kupunguza pombe and I do remember the last time I took beer was 2nd July. Okay. Time ya bashi yangu. Na hiyo siku nilipatiwa ruhusa. Okay. Now the current one. By the current one. Okay. So I'm hoping she's going to take me somewhere. Hope atanirambisha mashit. Ewe wewe raruta ya kafio. Wewe rano dauliga. Despite the economy venye iko but we are ngangari with this government. Okay. Yeah. Haya tatareria nduiro uri urutaga. Wega
usoke mahena basi ya kusia thimu na social media hado shiaku. Nigetha magwethe na magakuhe wira. Mwana uyu acokererie mani. Arare kahiga iguru. Eh manzi. Yes. Otare gikwa marito ane Maxwell Zakaria Kangetha wa Macharia. Rutawa wira wa thitima, electrical engineer and restorations ha Murang'a County. Na rutawa wira wa sora. Nijikira electrical fence, nijikira solars, showers, all the installations zenye zinajulikana na CCTVs pia. Kampuni yangu inaitwa Supermax Electricals. Na ukienda pale FB utanipata pale. Ukienda nikoani bado namba yangu yenye unaweza nipata ni 0702 913 157. Niweka hora ndio ama pesa. Hey. Oh. 0702 913 157 ama 0799 018 170. Maira makwa ni maritima. Anything concerning steamer, installations, maintenance, I'm on for it. Naguko. Aya, chickens. I do have broilers na kienyejis. Yes. Hizo ndizo by the way backup yangu by the way. Hizo wane gora dread ya muno. Kila wira wako wali. Kogo no, jeto kangele waguko. Kangele waguko. Max, wero kangele waguko. Na gora waguko Murang'a County. Haria Biashara Street. Opposite Broad Borders. Nduka itawa comes and comes. Nwede ya guku? Ninye dagi ya guku. Broiler? Na kienyeji. Na kienyeji. Na tuweleke ile musimu wa ziguku? Ni December lini. Mudo sevu na beo? Iye, na abani weo, dama he. Agu itie guku? Wega fiyo. Wholesale kana ginya litira? Aha, asa, asia kone litira. Dile kinyeli yako wada ya wholesale. Na baidhe gina gode jiro ni free. Okay. Na kukare hero hale yori? Ya, delivery is free pia. Okay. Yeah. Ni mwana kemwe ga muno. It is God. Tukuhopu the current nake ri. Da ukuhurithia thi. Yeah, ngihurithia thi mani otika tugike ati twa ino. Sigo sia kuzia mwiso ka the nega da turikia show. Ah. Ebe uje thi kuri aja. Mhm. Mapenzi is by the mapenzi inanga predictions. So what ni yenye naweza penda kila mtu ajue. Sasa unaweza kuona mwenye sahi mwenye mko na yeye pale. Umjui vizuri. Umjui vizuri. But omba tu Mungu. Mimi nimeokoka by the way. Omba tu Mungu. Vitu zenye haujui kuhusu partner wako uzijue. Okay. Cuz mimi ningejua hii yote inge happen, mimi ningejiondoa mapema by the way. Ningejiondoa mapema. Because I met myself, I was loyal, but the person I was giving my loyalty, hakuwa na deserve. Nimelia mara mingi, by the way, ama man, na moga harumia mura amati lelaga, but I met myself, nimelia mara mingi sana. So, kila kitu ya maana hapa sana ni Mungu. Mungu akuoneshe kila kitu. I always be committed to your partner, na ukuwa naombea hii mapenzi yako. And that is it. Dukana rire. Eh, na dukana rire tani. Here buto iko ni arini na gwati rire. No areri arofati. Wa mura. Muranga gwikirumia rometo tiriraga. No areri arofati. Thank you. Thank you for bagura gwitikira guka. Shukran. Big time. Big time. Eh, tako mapesa. Mapesa raje ndio ndagithu akigwanda giti. Mwana hara vibawa kabe ya. Ya mwana kikwa studio B. Kwa kona kena ka story, kakuhanele hili ya taka uzatu. Eee, doa kakira. Doe dara kia muno. Dara kia muno. Kakira, doa kakira muwe kanya. Weo ikone hana na kia, ikone hau. Toigwe, kare sige tuwarana. Ndakari la. Eee, ndakari. Thank you. Thank you, Max. Na mudo wazo kenda upro muti na jirao kuhewira. Kwa kagani muno ni kumahe naba na kumahe platforms ya kusiyo social media. Sure. Ngeda mudo ugekuweza
mudu na mwako ararikiriria akuhe wira mudu afatara gwikirirwo cora mudu afatara maundu mu mothe wikaga gutire mudu wenjaga igoti na urutete mudu gukukamenya ni mudu royo na wira waku ni ukurutwo wega tondu tugita mudu atuko tumumenyete tukamuta uko na tukamuthuthuri so ni mudu ukurutira wira mwega na wira ukinya ni irikiro na wira wina standard thank you Tosokia gatho kwa Max ni udawete kila kutuika mugeni wito wa mudhenya wa omuthe na emu rorori wito wa usokeria gatho ni udawete kila kutuwana na idhiku mahele tuwabiria tafarile no kinyari wudaike na tulagithi na bere na wukini kireria tafarile no tuwakulehera emwe kwa emwe kuma mukawa uweke ineta panamera gardens woku umwe na wamu kuyo odumwe ni kuruga milone kabu neta wa Rax Company Limited haya guraga ni joru wa kinyano waki wa manyoba magati gira tenma wakira nyoba jaga muno makiria dhini wake ya kuka na muku udawaku na nigioge ekoro we urafatara uko ugura nyoba deku wagithie mugakeranirira mundu itagwo Morris Kariuki na baya ke house screen ine yaku nigetho hote kurokoroke araniria nake na njira njega muno makiria nigetho gaitigirira tene waura nyoba genuine handu hega na bei njega na nyoba yakitwo na standard nyoba itaga gucionora thutha ini kana in future thank you muno sama pesa twacokia gatho cia mwanya nindu wairutiri waku na utigirira ati video ya muthe ni yakinya ni wega muno makiria na twae kumuria inyu erori yetu muthe na mbere na gutunyitirira na njira ya gusubscribe njira ya gushare njira ya gucomment na njira ya gutigirira ati ni weta mundu ungi no ngi no ngi na nigetha tugaithi na mbere na kumaniriria guku tugatutikagia mahiga na guku twitaga andu othe nigetha o mundu agatuika wa guthoma tugikwiugaga ati we uthome na riaku no ri ithwi hinde ruria guthoma na ritu rimwe nitwendaga kweherera witirire witikire guthoma na muturire wa mundu ungi nigetha ndukanagwe irima ria gwitwo ni mundu na anakwira no wega waituika wa guthoma siringi from both ends nigetha onawe akimenya ati muturire twa mwena umwe tabanga ni ugaruragira na gikwiugaga ati wendo munene ndukinyaga wa Max ni wekira muhuri wekira muhuri thimu ya mwiku ati wendo munene ndugikinyaga tigo na wega nathi na wega sitigiragia andu magakiona na muthenyo ngi ngitwa githukwa nyokafi gacokia gatho cia mwanya ni undu wa nyu guthi na mbere na gutunyitira ni tuhotagwo ni wendo wanyu atwa kiuga ngai murathime na rathime wira wa mukomanyo